tumerudi Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: mchango wa taasisi na asasi za kiraia katika kuleta maendeleo kwenye jamii yetu. Asasi za kiraia na zile ambazo sizo za kiserikali zimekuwa ni kiungo kikubwa sana katika kuleta maendeleo katika jamii zetu. Ingawa kumekuwa na asasi nyingi sana katika nchi yetu, katika kila kona ukitembea unakutana na asasi, lakini bado ushirikiano umekuwa ni hafifu kati ya wananchi na asasi hizi. Ndio maana leo hii tukaja na swali. Ni swali gani ambayo tumekuja nalo? Je, tunafahamu umuhimu wa mchango wa taasisi na asasi za kiraia katika kuleta maendeleo kwenye jamii yetu? Tunazifahamu hizi asasi, mchango wake ni nini? Na kama zinaleta maendeleo, ni maendeleo gani? Hayo maendeleo yanakugusa wewe ama yakugusa? Kuna umuhimu gani? Asasi za kiraia zinapokuwa nchini, labda zinapoanzishwa, zinaanzishwa kwa madhumuni ya kuleta maendeleo. Huenda katika jamii inayozunguka eneo husika. Kwa mfano, labda unaweza kapo kama asasi ambazo labda za kuzuia, tunaweza tukachukulia za kuzuia labda ukeketaji, kwamba sasa wanakuja kwa ajili ya kuelimisha swala zima la ukeketaji kwa jamii. Ina maana tayari wanapoanzisha hiyo asasi ya kuzuia kitu kama hicho, tayari wanatusaidia sisi raia, au wanaisaidia ile jamii inayohusika katika yale mazingira husika. Umeona? Kwa hiyo inatoa elimu, then inasaidia hata kwa wanawake, mna maana kupoteza maisha wakati wa kujifungua. Kwa hiyo tayari ile asasi inakuwa inatusaidia sisi wa Tanzania au jamii inayozunguka pale. Nikizungumzia asasi za kiraia, kwa mfano nitambulishe mimi mwenyewe kwamba nina kampuni ambayo inatoa huduma za wanafunzi katika kuwasaidia mambo yao ya nini, ya kishule. Kwa hiyo ile pia ni moja kwa ya taasisi ambayo inasaidia nini, inasaidia wananchi, inasaidia wanafunzi na vitu vingine. Kwa hiyo zote wamezungumza hapa asasi za kiraia ambazo zinaanzishwa kwa lengo la kuzuia labda ukeketaji, lakini zipo asasi nyingine zinaanzishwa kwa ajili labda ya kulea watoto yatima, na asasi nyingine zinaanzishwa kwa ajili labda ya kuwasaidia wazee na vitu kama hivyo, kusaidia sijui masuala ya wakimbizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zote ni asasi ambazo zinaanzishwa ili kuweza kuhudumia wananchi. Sasa hivi basi tushushe watu, tukirudi tutaingia kwenye zamu. Baada ya kumshusha mtu, na sasa hivi kama kawaida yetu hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga zaidi kwenye mada yetu. Tundeni kwenye zamu. Asasi zisizo za kiserikali maarufu kama NGOs, CSOs, PVOs na zinginezo zimekuwa maarufu katika maendeleo ya nchi mbalimbali kwa miaka sasa. Asasi hizi ni binafsi, kwa maana hazifungamani na serikali katika kuendesha shughuli zake, zikiwa zinafanya kazi za kuwakomboa maskini, kulinda mazingira, kutoa huduma muhimu za kijamii au kusimamia shughuli za maendeleo ya kijamii. Tangu mwaka 1970, asasi hizi za kiraia zimeonekana kuongezeka siku hadi siku zaidi ya mashirika ya serikali, zikijitahidi kuziba sehemu ambazo serikali hazitafikia au kutoweza kuzifikia. Benki ya Dunia imekadiria kuwa kuna asasi za kiraia kati ya 6,000 hadi 30,000 katika nchi zinazoendelea pekee. Asasi kama hizi zinatakiwa kujiendesha zenyewe kama kundi lisilohitaji faida. Ingawa katika uhalisia asasi hizi zimemaanishwa kujitegemea kisiasa, japokuwa kiuhalisia ni vigumu, kwa sababu hupata fedha kutoka kwenye serikali zao, taasisi zingine, biashara au taasisi binafsi. Inawezekana kati ya asasi hizi zina nguvu ya usiasa usio na umoja kwa moja katika maamuzi na vitendo ambavyo asasi hizi hufanya. Asasi zimesaidia kukosoa serikali na makampuni binafsi, ikiwa ni moja kuboresha na kutaka maendeleo katika taifa husika. Ila sio kukosoa tu, bali kutoa taarifa zinazohitajika kwa jamii kupitia tafiti wafanyazo. Na hiyo ilikuwapo za mandani kuhusu asasi za kiraia kuleta maendeleo kwenye jamii. Nani anaweza kanipa mfano wote wa maendeleo uliotokana na hizi asasi? Zamani tunaona ukeketaji ulikuwa kwa kasi sana nchini kwetu. Lakini tangu ile asasi ilipoanzishwa na walivyoendeleza shughuli zao zile, mimi naona kwa sasa hivi
maendeleo yapo kwa sababu ukeketaji umepungua sana. Yeye mnaona hizi asasi zina mafanikio zaidi vijijini au mijini? Mimi naona watu wanaopata huduma hizi ni mjini tu. Vijijini hawaelewi lolote. Mjini ndio wanapata faida na eti kaka unaonaje? Kwa vijijini kwa mfano hata hii masuala yanani hii fakara. Iko hapa Dar es Salaam na ipo wapi? Iko Morogoro. Kwa hiyo kuna watu wa kijijini baadhi wanapata hizo huduma na baadhi ya huko mjini watu wanapata. Kwa hiyo ni ule tunasema kwamba ni ule mjumuiko mzima wa nini? Kwa zile asasi kuweza kufika kila sehemu ili ziweze watu waweze kufahamu. Wananchi tunaridhika na ushirikishwaji wa mipango ambayo inapangwa na hizi asasi kwenye maeneo yetu. Tunaridhika. Unajua kulizika tunaridhika kutokana na pale ile asasi itakapokufikia. Lakini sasa tatizo kubwa linaonekana kwamba zile asasi haziwafikii watu wengi. Na tatizo kubwa either linaweza likawa ni kwa sababu ya ukosefu wa fedha, kwa sababu kama Tanzania ni kubwa. Sawa? Kuna asasi zingine hazifiki yani mpaka kule ndani kabisa. Na hata kama zikifika labda zinaenda labda kwa mfano mkoa wa Ruvuma. Zinafika tu Songea mjini pale au zinaenda Mbeya, zinafika Mbeya mjini lakini kule ndani kabisa hazifanyi nini, hazifiki. Kwa tatizo kubwa tena ambalo linaweza likasababisha labda ni resources ambazo hawa asasi wanakuwa nazo. Lakini zingine ndio kama mtu mmoja alivyosema, wengine wamejianzishia. Tunawajua wengine wana asasi zao kwa ajili ya kujilimbikizia kupata faida fulani basi. Kwa sababu tunajua watu wenye asasi wengi sana kazi zao wanazofanya aidha wanakuwa wanaandika madokezo au maproposal, wanapata hela huko, lakini zile hela zinapokuja hawafanyi kama vile inavyotakiwa. Kwa hilo ndo tatizo kubwa pia ambalo lipo. Kaka wewe una asasi? Niongea pale mwanzo kuonekana kama na kampuni ya kutoa huduma nao ni asasi. Okay. Unawashirikisha vipi wananchi wanakufikia? Sasa ndio pale tunaposema kwamba zinabagua baadhi ya watu. Kwa mfano mimi nabagua na dili na wanafunzi, tena wanafunzi wa vyuo. Kwa mfano wa masuala ya kutoa ile ni consultancy, maana ya kutoa zile huduma za nini? Za proposal, masuala yanayohusu wanafunzi. Kwa hiyo na maana nashirikisha nini fungu la watu, lakini ukuta wengine wale ile taasisi yangu iwasaidi chochote. Nasaidia baadhi ya hao wanaojua wanaosoma tu. Kuna faida kwenye hizi asasi. Wewe unapata faida gani? Ama kazi yako ni kutoa huduma tu katika jamii? Faida ninayopata mimi kwa maana napata kipato kwangu mimi, ndio faida yangu ninayopata. Lakini kwa baadhi ya watu napata faida mimi tu, maana wao wale nao wanapata faida kwa sababu nimefanya ni wapa huduma. Sijui kama wataisaidia tena jamii nyingine huko ni wao wenyewe, lakini mimi nishawasaidia wao. Okay, labda ungeweza kuwaeleza vijana wenzako ni unatumia njia gani mpaka unafungua asasi? Maana labda kuna watu wengine ndani ya basi ile wanatamani lakini hawajui namna gani. Umesema kweli unatamani kufungua asasi? Mimi nakuwa hatuelewi. Waeleze jambo la unahitaji watu wangapi wanahitajika? Ni kuanzia mmoja na kuendelea. Ina kiwango? Kwa mfano sisi tuko watano. Kwa hiyo unaweza kuwa peke yako ukafungua mkoa wawili, watatu hadi 10 na kuendelea. Pia ni kwamba kwa takriban inasemekana kwamba watu wasiozidi wasiopungua watu 10 wenye malengo mahususi wanaweza wakajisajili na kufungua asasi. Na labda niongeze ndani ya asasi hiyo, sisi tunajili na mambo haya, tunaweza kufanya vitu vingine vingi. Kuelimisha yule masuala ya ukimwi, kuelimisha sijui masuala ya kilimo, kuelimisha kwa sababu pale kuna malengo mengi. Kwa mkikutana watu ambao mnakuwa na fikra moja ya kufanya hicho kitu, inawezekana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, mkiwa na nguvu ya kutosha mnaweza mkaanzisha. Kati yetu hapa nani alikuwa anafikiria kitu kama hichi lakini alikuwa hajui njia ya kwenda? Kati yetu hapa watu wengi wanafikiria kwamba lazima uwe na pesa. Umeona? Lazima uwe na pesa, alafu kitu kingine lazima mtu awe na elimu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo watu yani akishafikiria hivyo huwa vinakwamisha moja kwa moja. Kwa hiyo malengo yanakuwepo lakini fikra kama hizo zinakuwa zinaleta vikwazo. Lakini ukae ukijua kwamba yapo mashirika na taasisi mbalimbali ambazo hutoa ruzuku za utekelezaji wa miradi mbalimbali kwenye jamii kupitia asasi hizi. Kwa hiyo yapo mashirika yanayokusaidia kwa ajili ya kukamilisha utekelezaji wote. Na moja ya taasisi hizo ni shirika la Foundation for Civil Society. Umeona, ambalo kwa miaka kadhaa sasa limekuwa likitoa ruzuku kwa asasi
na kufuatilia utekelezaji wa miradi unaofanywa na asasi hizi. Mlikuwa mnafahamu kwamba kuna taasisi ambazo zinafanya hii kazi za kutoa ruzuku. Kuna wengine wanajua, kuna wengine hawafahamu. Kwa sababu unajua nini? Unapozungumza hivyo kwa mfano, natolea mfano, labda katika miaka 10 ambayo Jakaya Kikwete aliongoza, ulisikia kuna pesa za Kikwete. Lakini hata tukiulizana huko wangapi walipata, mtu hajui process. Umeona? Kwa hiyo inawezekana kweli ipo asasi kama hizo ambazo zinaweza zikasaidia. Sio inawezekana, ni ndio zipo. Ndio nasema zipo, lakini sasa ugumu sasa wa watu kujua, aidha inaweza ikawa ile process tunasema sijui ni bureaucracy kitu kama hicho, ya kupata hicho kitu ikoje. Ndio tatizo liko hapo, linakwamisha sana watu wengi. Kwa hiyo tungeomba kama kuna uwezekano basi itolewe elimu kwa jamii, ili waweze kujua ni jinsi gani ya kupata mbinu kwa ajili ya kufungua hizi asasi. Lakini ni kweli kwamba inaelekea watu wana hamu ya kujua, lakini elimu ni ndogo. Ni kweli elimu ni ndogo. Waongeze elimu. Waongeze. Itawasaidia. Na wenzangu hapa wapo sema sisi. Walifikiria masasi. Walikuwa wanajua masasi au risasi. Eti wakati walikuwa wanajua masasi bana masai uongo. Lakini kama mlivyosikia wanasema kwamba elimu inahitajika sana. Elimu inahitajika sana. Ili tujue kitu hii tunasemea hapa ni nini? Na angalia naye anacheka, hata wewe ulisikili ni masasi. Unaona? Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Ukanusha kwamba ni masasi au wasasi. Toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho itakuwa wapi, basi utaona ramani yetu tunaweka hapo. Basi sasa hivi tunaendelea kwenye break, tukirudi tunaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo. Sichezee remote, tulia hapo.